Wakazi wa kaunti ya Samburu wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kujenga kituo cha afya katika eneo la Archers Post Samburu Mashariki. Wakazi hao wanasema kwamba walikuwa wakisafiri maeneo ya mbali ili kununua dawa na kupata huduma za afya kabla ya hospitali hiyo kujengwa. Hata hivyo, kuna changamoto kwani hospitali hiyo ina uhaba wa dawa na wahudumu wa afya. Guru serikali ile ameletea sisi hizi hospitali, kwa sababu zamani wakati hatukukuwa na hii hospitali tuko na shida mingi, tunaenda mbali kutafuta madawa bali kama siri na siri ni mbali sana kwa hapa, bali kama Latakwen ni huko ni mbali. Sasa tunashukuru sana serikali kwa sababu tunakuja tu hospitali wakati iko karibu. Its location is strategic, it's quite strategic between the Samburu and Isiolo counties, and also it's located just very close to the Marsabit Highway, and that is how this hospital is important. It's also important to note that this hospital is serving a large population of the communities because of the wide variety of services offered at this hospital.